Webata nangunguni. Ai? Webata nangunguni. Ngunguni miao yuko teimo. Mungu ikala teimo yaki. Nonda. Jade yaki. Yaki. Da. Asi? Wai mama. Ni zinye nakuja ndai. Ikaka ngatembe kanyi kumi. Ai yake we mama. Ai ngumi ndo majimu ojawe. Ni mama. Nakoni mumu te yindi. Ai yake. Ni umudei. Tangu mie katalage wa. Aye ndiye ndo wa katale. Kaweze. Kangoni. Kaweze ya demon. Tangu mie mwa. Satani asindo. Demon ya. Kabiza. Aye kumie takongoni kewa. Aye.